kura. And then. Kama raisi wangu. Ichi kitabu. Mm-hmm. Ichi kitabu si changu, wala si charuto. Ichi kitabu ni cha Mwenyezi Mungu. Na ichi kitabu ni chambacho na apanacho. Mimi ambasa ameluo by tribe. Lakini sikumpigia Raila Amolo kura. I voted William Samoei Ruto. Mimi nilikuwa kumfuasi halisi wa William Samoei Ruto and everybody knows. Hakuna mtu ambaye hajui. I wonder. Bana mimi pampigia William Samoei Ruto. Ruto sasa ikawa hatujui tena. Ruto ikawa anawashauri wakubwa zaidi ya sisi tulioko naye tulianza naye mwanzo mimi na kina Kam David. Hustler Nation. Na ndani ya nini? URP. Ruto amenipa basi zima na Anania Mwamboza kupeleka watu kwenda kulaunch chama chake cha URP ndani ya Bomas of Kenya. Wale watu wangelikufa mimi ningekuwa mgeni wa nani? Bahati nzuri tulikwenda na tukarudi. Gen Z wasemaje? Leo baada ya Gen Z mimi nawaunga mkono maana maonevu ya kizidi na Waswahili wasema wengi wakitaka wape. Na usipowapa watachukua wenyewe kwa mikono. Na ndio hii Gen Z imefanya. Wakitaka wape, usipowapa watachukua wenyewe kwa mikono yao. Waache wa act. Maana wewe baraza lako la mawaziri they are all failure. Walafi wakubwa kina Imani Chungwa wanazungumza na kina Faruki Beti na kina nani kama mbao wao wao ndo wanimpitisha Ruto peke yake. Wengine wakumpigia Ruto kura wajifanya kina Salim Vuria kama wao ndo wanimpitisha Ruto. Watu wengine wakumpigia Ruto kura wametusahau pia sisi. Leo kienda ofisini kwao kina Karisa Zai wajifanya kuwa hawakujui. Mimi matokeo yaliyotokea jana nimewaunga mkono hao vijana na niko nyuma yao. Wanachokitaka tutakwenda nao. We are together with Gen Z. Tuko pamoja na wao. Enough is enough. Ana uwezi kutupeleka hivyo kiunyonge na Kenya ni yetu sote. Kwani wewe kuchaguliwa kuwa rais ndio balaa ama kituko ama ni kimako? Wewe ni mkubwa sana. No. Haifanyiki hivyo. Sauti ya mama mbaya. Rudi katika drawing board. Kesho tunaenda maandamano. Kesho tuaenda kwenye drawing board yako. Hatutaacha William Samoei Ruto. Ndani ya nyumba yangu picha iliyoko ni picha yako wewe ile pale. Geuza kura. Geuza ile pale picha William Samoei Ruto. Hii ni picha yangu. Picha William Samoei Ruto ndani ya nyumba yangu. Haya rudi hapa. Ndani ya nyumba yangu. Leo wewe Ruto jiulize wewe mwenyewe. Mimi mbaya naisema. Wewe unastahili kunisahau? Nakuuliza William Samoei Ruto. Watupigia mtoto wetu hivyo? Watupigia mtoto wetu namna hiyo. Mimi nataka kusema nachukua fursa hino kumpongeza Stephen Matu. Alikuwa ni best commander jana. Nilipozungumza na yeye, nilipomwambia angalia hawa watoto ni wajukuu zetu hapa ndani. Kuna wajukuu zetu, kuna watoto wetu. Na kama bwana Stephen Matu, in the due respect. Musiwa, hawa watoto bado hawajapiga mtu, hawajaiba mtu, hawa watoto kuna demonstration isiyokuwa na nini, isiyokuwa na sarakasi. Any of the demonstration lazima iwe na sarakasi. Kwa hivyo mimi sikuona maana ya watoto kubeba uduki na kuuliwa. Na wewe kama kiongozi wa nchi, makosa makubwa. Makosa makubwa sana. Bado endelea mbasa. Makosa makubwa sana. Nasikitika sana kwa vifo. Napenda kuchukua fursa hino pia kutoa rabirabi kwa wazazi wa hao watoto waliofelewa na watoto wao. Poleni sana. Tuko pamoja na atai ikiwezekana watakapokuwa katika mazishi utafunga safari tukazike na wao. Poleni sana. Ruto rudi nyuma. Nilikuwa pia wewe nikakushikia mchanga wewe kama wakumbuka Voyeja. Nilikwambia wewe usipotuangalia sisi wanawake tukufuata nyuma utakulaani na hii ni moja wapo ya lana. Sasa sikuwa ni peke yangu ambasa wako walanaji ni wengi. Mpaka watu wa kanisa wakulani, kina mama wakulani, kina mama wakulani mara makabila yako, watoto wakulani. Hawa kina Oscar Sudi, they know me well. I was nilikuwa nao ndani ya
Msabweni, nikitafuta kifura kura feswa. Huyo Asha Juma, nilimtolea pesa yangu kutoka ndani ya shimo la tega. Leo kimpigia Asha Juma simu, leo hashiki. Mimi nakwambia Ruto, watu wako, vunja kabineti yako. Vunja! Vunja baraza lako la mawaziri. They're all manners.